Kulingana na daktari, na alimetuambia, alipigwa risasi kutoka upande wa nyuma, ikatokezea upande wa mbele. Na alipigwa hapa chini ya mkono hapa chini, alafu ikatokea hapa kwenye kifua kwenye upande wa left. Na inaonekana yule ambaye alikuwa, vile daktari amesema, inaonekana Dweti alikuwa anaenda, akafuatiliwa na risasi. Kwa sababu ya vyenye mambo iko, sisi hatuna nguvu, kulingana na hata vile maisha ilivyo. Ungeomba kwa hisani ya wale watu ambao wangetaka kutusaidia, wanaweza kuja kutushikilia na kutaka kutuma kitu. Sasa kutoka sasa, tunataka kuanzisha hiyo mambo ya mazishi ya mtoto, na tuna anything, hatuna kitu. Kwa hivyo naomba serikali itusikirie tu na itusaidie, kwa sababu hiyo mtoto alikuwa mtegemeo yetu ya kesho. Mama yake hana nguvu, hana chochote. Sasa tutaanza aje?
Do it.